Ah, madam. Habari ya Eh, pande. po mzuri sana. Eh, leo umevaa green kama mimi. Kumbe wewe unapenda swaga yangu. Mimi napenda green sana. Hey. Mimi pia niko karibu kumaliza. Hiyo hapo imebaki tu kidogo. Kasema tu harufu ya mkate imenileta nikasema tu ah, madam ameshatengeneza. Na hiyo rangi nyingine ulimnunua kidogo, unajua hapo chini iko very wet. Imenisumbua. Nisijamaliza. Hey, fundi. Wewe msema za kwambia usubiri kidogo hapo jikoni. Sana mgani huyo anapika hapo? Huyo. Mimi sijui amesema nini, amesema mimi nikasema azizi mambo na chakula nini inangoja hapo nikakuja nini, nikasema nikuja nikule. Kuna shida? Hapana, kuna chakula yenu yako na chiwawa ipo hapo. Ah, kwani kuna fundi mwingine? Kuna fundi mwingine? Chiwawa ni fundi mwingine ama ni wastima? Hapana, chiwawa ni ile peti yangu, ile umbwa uliona ukiingia. Madam, yani mimi unanipima na umbwa. Unaweza kuwa na chakula mingi hivi umepika mayai na mkate alafu unaniambia chakula yetu na umbwa iko. Hiyo ni madharau gani? Hapana, si madharau. Unajua acha hiyo madharau yako. Ukienda kwa nyumba ya watu unafaa kuwa na heshima. Heshima gani na chakula umepika hapa mingi? Si, mimi ni fundi. Chakula yangu hapa mimi ndo nime. Mimi ni fundi, nimekuwa nikipaka huko rangi alafu unaniambia ningoje chakula na umbwa. Mimi ni umbwa. Mimi ni umbwa, ningoje chakula. Wewe ni umbwa. Acha kuniacha madharau. Unaona ya chiwawa. Mchele na waru. Unadhani umevaa green sasa, you are going green, unadhani? Si, usinipimanishe mimi na wewe. Mimi na wewe aje? Mimi na wewe. Wewe unafanya nini? Wewe unajua mwenye hii nyumba nimejianza kuwapaki kuwafanyia kazi nini? Kama hata kama ni mzee wako, nimeanza kuwafanyia kazi nini? Kuna mambo nasema. Wezi kupika chakula mingi mayai iko hapo umepaka blue band una mchai alafu unaniambia ningoje nini chakula ya nini? Ni zangu. Wacha kuniambia mdomo wangu. Ni zako, kwani mimi sijui mwenye hii nyumba. Mwenye hii nyumba nimeanza kufanyia baba yake kazi. Wakiwa wadogo nikipaka rangi wakiizi mkaloleni. Sasa hii amejaa amnadipa anaishi hapo nadhani mimi nini? Fundi, unafaa kwa ukienda kwa nyumba mtu kwa na adabu. Hakuna adabu kwa chakula. Ni hata chakula yako na ya chiwa. Hii tunakula sasa hii na baya. 1 hour 2 minutes zimeshatoka. Hii itakupeleka wapi? Wacha kuniletea mdomo. Hatunaniambia chakula yetu na umbwa inaiva. Msichana sasa namwambia hata siletange watu wengine. Hakuna mambo na watu. Mimi nilipigia simu na bwanako, ni mimi boss wangu ndio nafanyia. Aliniambia nikuje nipake rangi. Boss wako ni mzee wangu na pia hakuna mimi kitu unaniambia. Unafaa ukue na heshima. Unaweza niambia mimi mtu mkubwa tu chakula yangu inaingangoja na nini? Itakuwa na tabia mbaya sana. Hakuna tabia mbaya hapo. Kwani wewe unileta nini kwa hii nyumba? Sina nyumbani. Hata ni vizuri ndio huyu anapiga. Hello boss wangu. Eh, hey, nimekuja hapa nimemaliza kazi lakini mimi wife analeta ananileta madharau ndogo ndogo, sema ndogo ndogo. Si vile nimezoea, vile nimekuwa nikiwafanyia kazi hapa na hapo na hapo Nairobi before uende upate transfer Mombasa. Si nimekuwa nikifanya kazi, nikimaliza kazi nakula na nyinyi kwa meza moja. Yeye ananiambia ati chakula yetu inaiva na ya jiwao. The big question tonight, mimi nakaa ningoje chakula na umbwa. Umbwa inangoja chakula, mimi nangoja chakula. Na amepika mayai, amepika mkate. Huyu msichana nilikwambia kuna mayai atakupeleka tu hasara. Mimi nakwambia na kukuambia ukweli kama mwanaume. Hakuna haja. Mbona umepata transfer Mombasa na yeye anaishi Nairobi? Ati apendi weather ya Mombasa. Wacha nikwambie ndugu yangu, hao wanawake wanaweza kupeleka hao wasichana wa huku Nairobi. Chukua nyumba hapo Mombasa sasa, hii kuna agency inaitwa Jua. Jua hapo Bamburi, unataza wanaweza kutafutia nyumba Bamburi, ununue Bamburi, ununue Nyali, Mombasa yote. Hakuna haja ulipe Nairobi na mtu hata appreciate. Kama anadharau wafanyi kazi. Hakuna, mimi sijamuongeleza vibaya. Tafuta Jua agency, nitakutumia namba yao iko hapo, nitakutumia namba. Utafute nao agency wa kutafutia nyumba hapo Mombasa, ujenge ama ununue shamba. Wacha kuenda sara bwana. Sasa hii when you are Mombasa, you are Mombasa. Ajui mali tumetoka. Sawa, na kutumia namba ya Jua hapo Mombasa. Wewe unaniambia nini? Bwana yako tumetoka naye bali bwana. Sasa lazima umpigie umuongee umwambie venye nimekuja. Hakuna uwezi kuwa. Unakuja kunyima chakula. Umeninyima chakula. Iko huko. Iko huko aje ningoje chakula na chiwao. Hapa kwa meza yangu. Hakuna.
Hata kuniambia. Nikikuja kwako naweza ingia tu hivyo. Hapa ni kwako, hapa ni kwako ama ni kwa bwana yako. Hata hujamaliza umeolewa, hujamaliza hata 1 year. Umeanza kutumia watu. Hata nitakula. Tabia mbaya sana. Hakuna tabia mbaya, ni nitakula. Unaniambia nini wewe? Fundi mjinga sana. Do you want to listen to me help you?